I will ask that Jose to play a little bit. Just a little bit. Jose. We will sing all of us. Just a little bit. The song that we say, our God is faithful. Hallelujah. Amen. Kila saa ni mwaminifu Bwana. Kanisa sote. Kila saa yu mwaminifu Bwana. Kila siku. Kila saa. Hallelujah, kila siku na kila saa yu mwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa yu mwaminifu sana. Hallelujah. Yeah. Kila siku huyu Mungu wetu, every day our God, huwa mwaminifu kwetu. He is faithful to us. Amen. Alipokuwa Mungu, when he was God, akaitwa Mungu. He was called God. Anaendelea kuitwa Mungu. And he is being called God. Atakuwa tu Mungu. And he will remain being God. Hallelujah. Amen. Tulipotoka, wherever we are coming from, it is far. Kufika hapa, to reach at this place, Mungu wetu aliendelea kuwa mwaminifu. Our God has been faithful to us. Na tuliposhiriki kanisa pale, and when we were serving that side, Mungu alikuwa mwaminifu kwetu. God was always faithful to us. Na ikiwa tumefika hapa, and if we have arrived here, Mungu wetu ataendelea kuwa mwaminifu. Our God will continue being faithful. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Napenda leo, I want today, tuchangie kwa haraka. We will partake this very fast. Neno kidogo. The little word. Kuhusu. According. Yale Mungu ametutayarishia. Of what God has prepared for us. Today. Hallelujah. Amen. Mungu anajua kwa nini tumekuwa hapa. God knows why we are here today. Wewe na mimi hatukujua kwamba tutakuwa mahali. You and me, we didn't know that we will be at this place. Wewe na mimi hatukutayarisha chochote ili tuweze kupatikana mahali. You and me, we did not prepare anything for us to be at this place. Lakini Mungu mwenyewe alitayarisha. But God himself kila kitu ili tuweze kupatikana mahali. Everything so that we have to be at this place. Na kiwa tuko hapa, and if we are here, ni kwa sababu wewe na mimi, it is because you and me, tumeweza kufungua mkono pia, we have opened our hands, na kuweza kutoa, and to give, ili tuweze kupata mahali pa kushiriki pamoja, for us to find a place to us to gather. Na huyo Mungu aliyekuingia, and the same God who has entered you, yule Mungu aliyekugusa, the same God who has touched na you, naamini ataendelea kukugusa, I believe he will continue touching you. Na ninavyoona, and the one thing, na siyo mimi, and it's not me, lakini ninavyoambiwa na Mungu, but the way I'm told by God, ni kwamba mahali tulipo hapa, that the place that we are right now, ni kwa muda tu. It is just for a moment. Hallelujah. Ni kwa muda tu. It is just for a little time. Na ikiwa ni kwa muda tu, as if it is just for a moment, itakubidi wewe na mimi, it will need you and me, tuweze kufungua mikono, to open our hands. Hallelujah. Amen. Tufungue mikono, to open, to release our hands, na tuombe, and to pray, tufunge, to do the fasting, na milango ya baraka, and the doors of itaenda kufunguka kwa ajili yetu, will be opened, will be opened for us. Bwana tusaidie sana. Amen. Leo tutaongea kuhusu kupana na kupewa. Today we will be talking about to give and to receive.
Neno la siku ya leo, the word of today, ni kuhusu kupana, it depends about giving, na ngambo hii kupewa, and this other side be given. Bwana tusaidie sana. Amen. Mchungaji siku ya Mungu, the pastor on last Sunday, ametuelezea ya kwamba, he was explaining to say, tusizoweye, we should not get adapted, kupenda kupewa, to be given. Kwa sababu, because tutaenda pewa vitu, we are going to be given something ambavyo vitatufanya vibaya, that they will make us bad. Hallelujah. Amen. Kupana, to give, na kupewa, and to be given. Hallelujah. Amen. Mtu ambaye anapana, the person who gives, huyu mtu ambaye anapana, this person who gives, yaani ni mtu anatoa, it means that person gives, offer. Thank you. Anatoa, he offer. Hallelujah. Amen. Halafu huyu ambaye anapokea, and the one who is receiving, anapewa, he has been given. Huyu ambaye anapewa, the one who is given, yani anapokea, which means he is receiving. Hallelujah. Amen. Na neno la Mungu linaniambia, and the word of God is telling me, katika Matendo ya Mitume 12, Acts 12, na mstari wa 35, 12:35, ndiyo neno la Mungu linasema hivi. The word of God is saying, eti ukisoma pale, if you read over there, kushuka, and going down, utafika kwenye mahali linasema hivi. You are going to reach to a place it says, eti heri mtu mwenye kupana, that it is good for the person who gives, kuliko kupewa, than to be given. Heri mtu mwenye kupana, it is good for that person who gives. Heri mtu mwenye kutoa, it is good for that person who offers, kuliko yule ambaye anayepokea, that the one who receives. Bwana tusaidie sana. Amen. Bwana tusaidie sana. Amen. Kupana, to give, ni tofauti na kupewa. It is different to be given. Unapopewa, and when you are given, kweli utafurahi, really you are going to be excited, kwa sababu umepata kitu kwa mtu. It is because you have received something from somebody. Lakini, but yule ambaye amepana, and that person who has gave, yule mtu ambaye ametoa, the person who has offered, hakika atakuwa mwenye furaha zaidi. Truly that person will be more excited. Atakuwa mwenye heri zaidi. He will be with a lot of luck. Kuliko ule ambaye amepewa, than the person who has received. Bwana tusaidie sana. Amen. Tusome basi maandiko. Let's read the scripture. Twende tusome Luka 6. Let's read in the book of Luke 6. Mstari wa 38. The verse of 38. Tusikie Mungu anasema nini. Let's hear what God is saying. Jambo hili. About this matter. Tunasoma Mathayo, tunasoma Luka. Luke 6. 6. Mstari wa 38. 38. Tunasoma katika kitabu ya Luka. Amen. 6:38 yake na 8 kwa jina la Yesu. Amen. Toeni nanyi mutapewa, kipimo kizuri kilichoshindiliwa na kusukwa na kumwangika, watu watawapa ninyi katika vifua vyenu, kwa maana kipimo kile mnachopima vivyo mtapimiwa. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Kila mtu anasikia. Everybody has heard. Neno la Mungu linasema hivi. The word of God says, eti nyinyi wapeni watu vitu. Just give people things. Wapeni watu. You need to give people. Na mnapopana kitu kwa watu, and when you are giving something to people, mjue ya kwamba, you have to know that, Bwana ataongeza mara mia, that God will multiply, ya ambayo mumeweza kutoa, of that what you have give.
Na kipimo ambacho umepima, and the scale that you have measured, ujue kwamba kile kile kipimo umepima, you have to know that the same scale ndugu yako, that you have given to your neighbor, maskini, that you have given to the poor, mutu, that you have given to a person who is in need, eti ndicho kipimo na wewe utepimiwa. The same scale you will be measured on. Yani ukipana mengi, which means if you give more, na wewe utepiwa mengi, you will be given also more. Hallelujah. Amen. Ukipana mengi, if you give more, utapata mengi, you will receive more. Na Wakorintho wa pili anasema hivi, and 2 Corinthians says, eti apandaye haba, and the person who was plant stringly, atavuna haba, that person will receive, will reap stringly. Sijue mnasikia haba ni nini. I don't know if you understand what hivi ni Kiswahili kinasema hivi. This Swahili says, ukisoma katika Kifaransa ndio utasikia vizuri. Now if you read in the French is when you can understand the word. Tusomee katika Kifaransa. Read us in Wakorintho wa pili, 2 Corinthians 9, 9 6, 6 hadi 8. Up to 8. Utasikia vizuri katika Kifaransa. We listen very well in kwa sababu French. Hiyo neno haba, because that word labda inakushinda kusikia, maybe you don't na understand. Na tutakufasiria vizuri haba ni nini, and we will explain to you what is it. Twende. Nasema Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 hadi 8. Nous lisons dans le nom de Jésus. Sachez-le que celui qui sème peu moissonnera peu. Et celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Hallelujah. Que chacun donne comme il lui est résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Amen. Amen. Hallelujah. Neno la Mungu linatuambia hapa. The word of God is telling us, unapotoa kitu, when you are giving something, ukipima kipimo chako kidogo, if you try to measure your scale a little bit, eti utapimiwa na wewe kipimo, and also you will be measured the same scale. Na neno la Mungu linatoka kusema hapa, and the word of God has just said, eti apandaye kidogo, that if you plant a little bit, apandaye kidogo ndio kwa uchoyo, the one who has planted in the, atavuna kidogo pia, that person also will reap. Na yule apandaye mingi, and that person who will plant a lot, eti naye atavuna mengi, and that person will also reap a lot. Bwana tusaidie sana. Amen. Bwana tusaidie sana. Amen. Na Mezali 11 12 na 4 nasema, and that one says, hallelujah. Mezali 11 mstari wa 12 na 4 hadi 25. Aliye karibu na wazo soma. Makumi mbili na ine na mstari wa 25. Mezali 11:24-25 tunasoma kwa jina la Yesu. Kuna anayesambaza na anazidi kuongezeka. Kuna anayezuiza isiyo haki lakini inaleta uhitaji tu. Nafsi ya mwenye ukarimu itanenepa. Nafsi ya mwenye ukarimu, nafsi ya mtu mwema. Twende. Naye anayenyweshwa atanyweshwa mwenyewe. Mwenye kunywesha wengine na yeye atanyweshewa. Amen. Hallelujah. Amen. Asante. Hallelujah. Amen. Nafsi ya mtu mwema, the spirit of a good person, roho ya mtu mwenye roho nzuri, the spirit of a good person, eti mtu huyu, this person atanyweshwa. He will be atanyweshwa kwa sababu ananywesha wengine. Yani mtu huyu atasaidiwa, this person will be helped, kwa sababu yeye ni msaada kwa wengine, because he has helped other people. Wewe ukiwa msaada kwa watu wengine, and if you are the help to other people, na Mungu hata kusahau hata kama, and God will not forget, na Mungu huyu atakusaidia pia, and this God will help you also. Haweze kukuona katika shida, he can see you in the problem, na kuachilie kwa sababu atakuwa ameachilia wale wote ambao
Because he will be like he has denied Hallelujah. All those that you have heard. Hallelujah. Yes. Amen. Methali 19 na mstari wa 17 inasema nini? Proverbs 19 Tunasoma kwa jina la Yesu. 19:17 inasema hivi. Yeye anayehurumia maskini, anayemhurumia maskini, anakopa kwa Bwana. Amekopa kwa Bwana. Naye atamlipa kwa tendo lake. Naye atamlipa kwa tendo lake nzuri. Amen. Nzuri. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah kanisa. Anayemtendea mema maskini, who has a pity on the poor, Bwana atamlipa. The Lord will pay him. Hallelujah. Amen. Tunaendelea. We are continuing. Tunasema neno letu la siku la leo. We are saying that our word today. Linasema kupana. It is said to give. Na kupewa. And to be given. Tunasema ya kwamba yule anayepana. That the person who gives. Huyu anaitwa mtoaji. This person is called the. Mtoaji. The giver. Halafu huyu anayepokea. And the one who is receiving. Anaitwa mpokeaji. Is called a receiver. Acha tuone namna tatu ya watu ambao wanaitwa wapokeaji. Let's see three types of people who are called. Watu ambao wanaitwa watoaji. The people who are called givers. Tuone watu watatu namna tatu ya watu ambao wanaotoa. Let's see three ways of how of people who gives. Eti kuna kuwa watu watatu namna tatu ya watu wanaotoa. That there is three ways of people who gives. Mtu wa kwanza, watu wa kwanza, or the first people. Kwa Kiingereza tunawaita wa greedy giver. And in English it is called greedy givers. Greedy giver. Greed givers. Yaani it means ni watoaji, they are givers ambao wanachipenda. They are givers who love themselves. Ni watu waje ambao wenye kuwa walafi. They are givers who are selfish. Ni watu waje ambao wanajichapa wanapotoa. They are givers, they're the ones who boast themselves when they ni give. Ni watu waje wenye kujivuna eti nimetoa. They are givers that boast themselves that I have given. Hawa watu ambao wanatoa namna hivi. And these people who give this way. Tunawaita wa greedy giver wa. We call them greed givers. Watu waje wa ulafi. Which means the givers of selfishness. Na katika Kifaransa tunasema gourmand. And in French they are called gourmands. Gourmand. Na guruma. Yaani mtoaji guruma. Which means the giver who is greedy. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mtu ambaye anakuwa mtoaji guruma. Now the person who is a giver, who is a greedy giver. Ni mtu anayepana kwa sababu. He's a person who gives for reason. Anatoa kwa sababu anahitaji. He's giving kurudishiwa. He need to be given back. Akupatia asema na kupatia apaya. He's not giving you because he has lakini given. Lakini amekupatia tu anajua utamurudi. But he's giving to you because he knows that you will give it back. Bwana tuhurumie sana. May God forgive us. Mtu huyu. This person. Anatoa kwa kutaka kujulikana. He gives because he wants to be known. Bambone. They have to see me. Mtu huyu. This person. Hujionesha. He tries to show off. Kujitapa. He boasts himself. Na kusema ingekuwa haingekuwa mimi. And to say if it was not me. Ule mtu angekuwa vile. That person couldn't be like that. Ni kwa sababu nimetoa. It is because I have given. Hiyo maana huyu mtu iko hivi. That's why this person is like this. Huyu mtu. This person. Ni mtu wa majivuno. It is a person of proudness. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ni watu ambao wanaofanya. Kama wanatoa kama ni uchuruzi. The people who are like, they give like all like businesses. Wanapotoa iko sawa wanafanya vichuruzi. And when they're giving it like they're doing business. Yaani wanatarajia kupokea kile. They're expecting to receive baada ya kutoa. After giving. Lakini Mkristo hawako vile. But the Christian should not be like that. Na wengine wanatoa. And others they give. Eti wa mkorompre Mungu. So that they have to
corrupt that. No, you are getting because you need to have favor from God. But you have to know that the favor of God, we have been given for free. You should not give anything. And even you can give millions, and if you can have problems or things that you didn't repent, the hell is waiting for you. May God forgive us. Mutoaji wa ulafi. The giver, the great giver. Sijue wewe uko wapi. I don't know where you are. Tuendelee tusikie mtoaji mwingine. Let's go ahead and hear the other giver. Hallelujah. Amen. Kabla hatuingia kwa mtoaji mwingine. Before we go to the other giver, acha tusome Mhubiri 5:10. Let's read Ecclesiastic. Mhubiri 5:10. Tusikie anasema nini? Ecclesiastic tutasoma tu na mwingine anatayarisha Timotheo wa kwanza 6:9-10. And the other that we prepare Timothy. Wa kwanza na tusomea Mhubiri 5:10. Na mwingine anasomea Timotheo kwa haraka 6:9-10. Tuone huyu mtoaji. Tungali kwa ule mtoaji wa kwanza. Tutafungia pale kwa hiyo mtoaji wa kwanza. Tunasoma katika kitabu cha Mhubiri 5:10 kwa jina la Yesu. Amen. Yeye anayependa fedha, yeye anayependa fedha money, hata shiba kwa fedha, hata shiba hata siku moja kwa pesa. Wala yeye anayependa wingi, na yeye anayependa wingi wa pesa mpaka nikuwe na mamilioni na mamilioni, hata shiba kwa mazaidio, hata shiba kwa mazaidio. Hili vile vile ni la bure. Amen. Amen. Hallelujah. Yule anayependa pesa, he who loves silver. Ndugu yangu, ukiwa mwenye kupenda pesa zaidi, if you love money kuliko kumpenda Mungu, than loving God, ujue, you have to know, unapoteza muda, you have just waste your time. Wa Timotheo anasema nini? Timotheo, what Timotheo says? 6 Timotheo wa kwanza 6:9. First Timothy 6. Karibu baba. Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wake wa 9-10. Tunasoma katika jina la Yesu. Ndio. Lakini wao wanaotaka kukua na mali, lakini wao wanaotaka kukua na mali, wanaanguka katika majaribu na mitego. Wanakuwa wanaanguka katika majaribu na mitego, na katika tamaa nyingi za upumbavu, na katika tamaa nyingi za upumbavu, zenye kuumiza zinazozamisha watu katika upotevu, na wazimu. Kumi. Maana shina moja la mabaya yote, ulimwenguni ni kupenda pesa, ni kupenda money. Haleluya. Wengine wakitamani wamegeuzwa toka imani, kutoka katika imani, na kujichoma wenyewe kwa huzuni, na wajichoma wenyewe kwa huzuni. Bwana akuhurumie, akusaidie. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tuko tunasema, tulikuwa tukisema, we have been saying, huyu mtoaji wa ulafi, this great giver, mtoaji kajitapa, the great giver, the mtoaji wa kujivuna, the giver who boosts himself, wa kujipendelea mwenyewe, the selfish. Halafu tuone huyu mtoaji wa pili ni mtoaji. Now let's see the second giver. Huyu mtoaji wa pili, now the second giver, ndio wanamuita mtoaji mchoyo. They are calling him the stingy giver. Hallelujah. Mtoaji wa uchoyo. The stingy giver. Huyo mtoaji wa uchoyo, eti ni mtu anayetoa kweli kweli. He's a person who really gives. Wakisema toa 1/10. Now when they say give tithe, he's ready to give tithe. Tutoe tijue shukrani iko pale. If they give thanks, tutoe kwa kujenga kanisa. If they say let's give for building the church there. Na ile walimwambia na anatoa ile. Whatever you tell him, he will give the same. Ile. The same amount you tell the person. Ni mtu anahesabia. He's a person who knows how to count. Ni mtu anapima. He's a person who knows how to measure. Anapima kile ambacho atapana. He knows how to measure what he will give. Anahesabia vizuri kile kitu kitapana. He knows to count
whatever hakuna we will get. Ongezeka, there is nothing will be added or decreased. Bwana tuhurumie sana. Amen. Bwana tuhurumie sana. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Huyu mtu ambaye anaitwa mtoaji mchoyo. Now this giver, this stingy giver, ni mtu anatoa. It is a person who gives. Kwa sababu ya sheria inasema hivi. Because the rules has said. Kwa sababu sheria ya Mungu inasema. Because the rules of God said. Tutoe. Let give. Lakini kutoa kwake. That is giving. Hakutoke moyoni mwake. It's not coming from the heart. Anatoa tu. He's giving. Kwa kutoa basi. Kwa sababu wengine wanatoa. Just because other. Kwa sababu inapaswa kutoa. Because I supposed to give. Lakini hatoe. But he's not giving. Kwa nia ya kiroho. From the heart. Kwa nia ya moja. He's not giving from one heart. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Huyu ndiwe mtoaji. And this is tonight's stingy giver. We are calling him the stingy giver. Mtoaji mchoyo. The stingy giver. Tunamwita tena mtoaji kaboza. We also call him mtoaji kaboza. Na wafaransa wanasema mtoaji shishe. Oh, the giver who had nothing. Hatoi ovyo ovyo. He doesn't just give. Ana mali. He has money. Iko na kila kitu. He had everything. Lakini kusema atoe baba. But to give. Shida is a problem. Ni ngumu. It is very big problem. Huyu ni mtoaji shishe. This is called mchoyo giver. Sisi wa Malawi tunamuita waumbombo. In Malawi we call him waumbombo. Hallelujah. Amen. Mtoaji waumbombo. We call him waumbombo. Hallelujah. Amen. Ni mtu anayetoa kweli kweli. It is a person who gives. Wakisema hivi, if they say like this, he's ready. Wakisema hivi, if he said like this, 100 kila mtu. Everybody 100. Anatia hapa. He will give. 100 tu. This ataongeza hata. No, I will not even add the amount. Wakisema kila mtu, if they say everybody, asaidie mtu kufika kanisani leo. Ask people to come to church today. Alete watu wawili. Just bring two. Ataleta tu watu. He will only bring two people. Ukiwa watatu. If there is a third one. Hamtasikilizana naye. Then you are not going to agree on that. Mtoaji anatoa kweli. He really gives. Anapana pale. He gives. Iko na pana. He's giving. Lakini kutoa kwake hapa. But he's giving. Ni kwa uchoyo. It is stingy. Bwana tusaidie sana. Amen. Kwa ku sinikiza maneno haya. To escort this way. Huyu mtoaji huyu. This giver. Hebu tusome Warumi. Tusome Luka 12. Now let's read Luke 12. 15. 15. Na mwingine awe tayari kwa sababu muda inatukimbia. And other one has to be. Atasoma Waroma. And read Romans 12 na 18. 12:18. Atasoma tu. Luka 12:15. Tunasoma Luka 12:15 kwa jina la Yesu. Amen. Akamwambia, angalieni mjilinde wenyewe kutoka kwa tamaa zote, kwa sababu uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali zake. Amen. Amen. Uzima wako ndugu yangu. Your life si kwa sababu una mali mingi. It's not because you have a lot of money. Uzima wa mtu hauko katika kuwa na mali. The life of man is not in having a lot of money. Twende kwingine. Let's go to the other. Romans 12:18. Waroma 12:18. Na pastor atatusaidia. Pastor mkifarasa pale utayarishe Timotheo wako ule wa kwanza 6:18-19. Huyo ni pastor. Tunasoma Waroma sura yake ya 12 mstari wa 18. Na mstari wake wa 18. Tunasoma katika jina la Yesu. Sema ya kwamba kama ikiwezekana ndugu, kwa upande wenu muwe na salama na watu wote. Muwe na salama na kila mtu. Haleluya. Amen. Na kuwa na salama na kila mtu ni ile kumupenda mtu, kumsaidia mtu, kumfanyia mema mtu. To be well with everybody is to do good to everybody, to help them, to do everything for you. 1 Timothée chapitre 6 verset 18 à 19. Amen. La Bible nous dit ceci. Recommandez-leur de faire du bien. Recommandez-leur de faire. Uambie watu wafanye mema.
d'être riche dans de bonnes œuvres. Wawe tete watajiri katika matendo mema. D'avoir de la libéralité. Wawe na uhuru. Libéralité kutoa. Mm-hmm. Et de la générosité. Wawe na ile kutoa ile moyo wa kutoa. Qu'il s'amasse ainsi pour l'avenir, un trésor placé sur un fondement solide, ouais, afin de saisir la vie véritable. Amen. Amen. Wajitayarishie hakiba hazina kwa muda ujao. Bwana tusaidie. They have to keep they have been for a moment which is coming. Tulikuwa tukisoma tu ule kuhusu ule mtoaji wa namna ya pili. Mtoaji wa tatu sasa. The third giver. Mtoaji wa tatu. The third giver. Tunamwita mtoaji mwenye furaha. We call him cheerful giver. Amen. Mm-hmm. Hallelujah. Amen. Huyu cheerful giver, mtoaji mwema. Cheerful giver. Hallelujah. Mm. Ni sijue niseme nini. I don't know how to say it. Au ni mtu au ni watu. It is a person or people ambao wanaelewa kama Mungu. They understand that God ndiye amewapa kila kitu. He has given everything. Ni watu ambao wanafahamu. The people who understand wanajua. They know ya kwamba kile ambacho nilicho nacho, everything that I have, ikiwa nina gari mbili, if I have two cars, ikiwa nina nyumba, if I have a house, ikiwa nina mke na watoto, if I have a wife and kids, ikiwa nina sijue mali ya kununua kwenye benki, a lot of money at the bank, haya yote niko nayo, all this that I have, ni kwa sababu it is because kuna yule ambaye ameniumba, there is somebody who created, na ni yeye amenipa nayo. Ni watu ambao wanaelewa. The people who understand kwamba chochote walicho nacho. Everything that they have. Hakuna kiao. There's nothing for them. Kila kitu wako nacho. Everything they have. Wamepewa na Mungu. They have been given by God. Hallelujah. Amen. Na watu hawa. And these people. Hawafanyi hesabu wanapotoa. They don't count whenever they're giving. Kama wanasema toa 100. If they say that give 100. Watamuona analeta 150. They will bring 100. Ataleta 200. Analeta 300. More than that. Hallelujah. Amen. Hana kipimo. There is no measurement. Anatoa kwa furaha. He is a cheerful giver. Anatoa kwa moyo mkunjufu. He is giving with a cheerful heart. Anatoa kwa moyo wake wote. He is giving with his whole heart. Anajikunguta kama vile ule mama mchane. This person will... Aliyejikunguta akatoa lile ambalo alikuwa nalo. The way that widow... Na Mungu Yesu akamuona. And God saw that. Akasema, awa wote wametoa. And he said all these people that have been... Aliyetoa zaidi. But the one who has given more. Senti moja. Woman who has given one. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Who yondo ya alitoa? That is the one who gave. Watu wenye kutoa, people who gave. Now